Asante sana. Thank you. Mama Mary, hujambo? I'm fine. Very good, asante sana. Umesema kama mambo manne hivi mahali nimeketi. Umesema pale soko mjinga, sasa mko na soko ambayo imetengenezwa. Is soko mpya? Soko mpya. Eh. So wale wanafanya biashara kama ya, kama yako hii ya mama mboga. Ungependa, kwa sababu naamini ya kwamba sio wote ambao wako na masoko, bado wa mama wengi wanauza mali yao barabarani, kwa mvua, kwa jua, katika sehemu zingine. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli. So ungependa serikali yetu baada ya uchaguzi, mbali na ile soko mpya tuko nayo pale, pia tuwe na mpango ya kuhakikisha kwamba kuna masoko hii Nyandarua katika kila shopping center. Yes. Mahali kuna choo, kuna taa, kuna maji, na mahali pasafi, mnaweza kufanya hiyo biashara yenu, ni kweli? Of course. So, serikali hii ambayo tunatafuta kujenga pamoja na wewe, hiyo ndio mpango, na nitamuuliza huyu ndugu yetu, nataka tukubaliane na yeye kwamba mbali na soko tumejenga pale, kama serikali ya UDA na Kenya Kwanza, tunataka tuhakikishe kwamba wale wamama wengi waliosahaulika, wanafanya biashara yao kwa jua, wanauza barabarani, wanauza kwa mvua, wanauza mahali hakuna hakuna maji, hakuna taa, ni biashara inalisha watoto wao, lakini haifanywi kwa mahali pazuri. Yes. Wewe bwana badilisha, mimi nataka utuambie, kwa sababu sisi kama serikali ya kitaifa tutawapatia pesa ya kujenga soko. Wewe nataka ukubali ya kwamba serikali yako ya county itatupatia ardhi mahali tutajenga hiyo soko katika kila shopping center, ndio tuweze kuwa na hiyo biashara. Utajibu hiyo baadaye bwana badilisha. Jambo la pili, huyu mama pia, mama Maria, amesema angependa katika masoko yetu tuwe na mahali ambapo tunaweza kupreserve, ama cold room, mahali ambaye ndio mboga na ile mazao yenu izioze. Si namna hiyo mama? Ndiyo hiyo bwana. So tulikuwa, mama Maria, nataka nikuambie na niwaambie wakulima wengine kama wewe ya kwamba tulikuwa na mpango ya cold rooms ya hapa Nyandarua, ambayo tulikuwa tumefanya hiyo mpango na serikali ya Poland, lakini kidogo ilipata matatizo kwa sababu ya mambo ya siasa ya handshake. So mimi nataka nikuhakikishie mama Maria na wale wafanyabiashara wengine na wakulima ya kwamba mpango ya cold rooms ya Nyandarua County iko tayari, na baada ya uchaguzi mtatupatia miezi 3-4 na cold rooms itafika hapa Nyandarua. Thank you so much. Jambo la tatu ambalo umesema ni mambo ya barabara. Yes. Umesema kusafirisha hiyo mali yenu inachukua muda mrefu na ni bei ghali. Sana. Ni kweli? Sana. So nataka tukubaliane, kwa sababu tulikuwa na mpango ya zile barabara karibu kilomita 300 mpya tulikuwa tumepangia hapa Nyandarua. Kuna zingine tumekamilisha, kuna ingine imekwama kwa sababu ya mambo mengi ambayo ili tukabili. Nataka niwahakikishie watu wa Nyandarua, number one, ya kwamba zile barabara zote kama hii ya kutoka Captain kuja Wanjohi mpaka hapa Donjeru, tutakamilisha hiyo barabara. Yes, thank you. Ile ya kutoka
kwenda machinery kule Naivasha karibu inakamilika. Na zile zingine zote tutahakikisha kwamba imekamilika, na mbali na hizo mtatuambia kama wakulima wa hapa ni barabara gani yenye tukiweka lami inaweza kuwasaidia kutoa chakula mashambani, ile tunaona tuweke lami, ile hata ingine tunaweza kuweka maram. Mimi nataka wale wote ambao ni wakulima watatusaidia ili watu wetu hapa wanakili zile barabara za muhimu za kusaidia kilimo hapa Nyandarua, tuzijue ndio tuweke katika priority list. Na mukiandika muandike ile namba moja ni hii, ile inafuata ni hii, ile inafuata ni hii, ndio tuwe na mpango kamili ya kusaidiana na nyinyi kupunguza gharama ya kutoa chakula shambani. Hiyo ni sawa, Mama Maria? Yes sir. Very good. Alafu jambo la tatu umesema ni umekujia pesa ya hustler. Nimekujia hiyo bwana. Hii pesa ya hustler, Mama Maria, ulisikia wapi hii pesa? Nilisikia uko naye. Kwa sababu mimi nakujua. Wewe kuanzia mwanzo wewe ni mtu wa kuku. Kile umefanya kuku ukawa paka hapo. Nataka nami ununue from bottom up nifike pahali umefika. Okay. Mama Maria. Yes sir. Nataka nikujuze ya kwamba tumeamua ya kwamba wakulima wengi na wafanyabiashara wengi kama wewe na wale wengine wafanyabiashara wadogo wadogo wako na matatizo sana ya kupata pesa ya kuendesha biashara yao. Yes. Wakijaribu kukopa pesa pengine hapo kwa sokoni, kuna mtu yule ambaye anapatia na pesa hapo, anakupatia 1000 alafu baada ya siku mbili anakuambia rudisha 1200, kitu kama hiyo. Yes. Na hiyo inakuwa bei ghali sana kwa wakulima na wafanyabiashara. So tumesema kwa sababu tunataka kushughulikia wafanyabiashara wale wa chini kama wewe. Eh? Tumesema mwaka huu tukitengeneza serikali inayokuja tunatengeneza hazina maalum. Yes. Ya wafanyabiashara wadogo. Yes. Wale mahasla. Yes. Kama wewe. Mimi ni hasla. Tunaweka na tutaweka pesa ya serikali bilioni 50. Eh? Na tukigawa hiyo pesa itakuja kama constituency hii ya Nyandarua. Constituency hii ya Ojoroko. Kwanza hapa Nyandarua tutakuwa na karibu shilingi milioni 750 kila mwaka. Wow. Eh? Wow. Alafu kila constituency itakuwa na karibu shilingi milioni 150. Na hiyo pesa tunataka ipatianwe pale sokoni. Sokoni kama soko yenu, hiyo soko mjinga, tuweke pale kama ni milioni 5 ama milioni 10 ni yenu sasa ya kukopa. Na hakuna interest, unakopa, unatumia, unarudisha. Thank you. Tunaelewana? Tunaelewana. Kila mtu apate pesa ya kuinua hiyo biashara. Thank you. Na unajua ni kwa sababu gani tunafanya hivyo, Mama Maria? Sema. Tunafanya hivyo kwa sababu katika ile utafiti katika ile utafiti imefanywa na serikali yetu na wale economists ama wale watu wasomi wa uchumi wametuambia tukikusaidia wewe mama wa chini pale na credit na pesa ya kufanya biashara, saa hizi unapata shilingi 200 ama 300 kwa siku ukishauza. On average 100 200, siku mzuri unapata shilingi 300. Lakini tukikusaidia na pesa ya kuinua hiyo biashara usiwe una angaishwa na hawa watu wanakopesha pesa, unaweza kuongeza mapato yako. Yes. Kutoka shilingi 200 mpaka 500 na wengine hata mpaka shilingi 1000. Yes. Na sasa tutakuwa tumeweka pesa
kwa mifuko ya wafanyabiashara wengi kama wewe. Yes, thank you. Unanielewa mama? Nakuelewa. Na mwisho nataka ujue na wale wafanyabiashara wengine, wale watu Kenya mzima wanafanya biashara hiyo unafanya, hii inaitwa micro and small, au wafanyabiashara wa chini. Tuko na wafanyabiashara kama hawa 15 million. So ni watu wengi sana wanaofanya hiyo biashara. Na ndio tumesema tupeleke usaidizi ya serikali pale, ndio tuinue uchumi ya hawa watu wengi, tuweke pesa kwa mfuko ya kila mtu, na mtatusaidia uchumi kiinuka, tutapata pesa nyingi ya serikali kama ushuru ya kuendesha mambo ya serikali, na Kenya itaenda mbele, na hata tutapunguza, badala ya sisi kwenda kuomba pesa kwa China, nyinyi mkishapata pesa kwa mfuko yenu mtatusaidia kulipa ushuru, na tutatumia ushuru kuendesha serikali badala ya kutumia mkopo ya kutoka China kuendesha serikali. Thank you so much. Tumeelewana mama? God bless you. Tumekubaliana? Hiyo kabisa. Hiyo ni mpango mzuri? Hiyo ni kweli. Hiyo ni mpango mzuri. Bas, asante sana. So, sasa hiyo pesa ulikuwa unataka lini? Yangu nilikujia. Aya, tutaongea kando. Tutaonana nyuma ya hewa. Aya, limuti ya kejua. Usia hii. Usia. Abatia. Mwana euro. Lekia. Asante sana. The next speaker, Kenneth Washira, Dairy Sector, 2 minutes. Na mtu wa Perebra.